Odiamo! Niuku! Oh! Ah, Rafiki Agu! No, Oshio! Rafiki! Gara! Ah, Rafiki! Ah, niambie ndugu! Ni wewe! Ni mimi! Ah, karibu sana, karibu! In 3D, leo nimejileta! Oi! Hata niliona takuwa na mgeni! Asante sana, asante sana Rafiki. Unajua nilizeeka. Miaka inakupeleka aje? Inanipeleka bio kuwaza watoto. Ah, lakini bado tu. Wewe kumbuka ya kitabu, acha hii maneno. Hii maneno imekuja sasa hii inatupata hapa. Namna gani? Niko salama. Oi. Ah, toje. Haya. Kumbuka tu ya orera. Orera. Nabushika hiyo kiti na bakora. Ni kubaya. Nakuambia kuridhoka. Kuridhoka. Kajini. Asante. Umezeeka jamani. Naona ni pesa inakusumbua. Ah, si pesa. Ndugu yangu. Ni mabibi wengi. Ni mabibi. Unajua? Hapa juzi niliacha kulipa fees. Wea wacha mchezo, wacha vijana wasome. Hawapiti, wote ni wajiga. Heri ni kunywe pombe. Yeah. Utakunywa chai? Hapana, uko na chupa. Sina pesa ya. Labda ukunywe kachupa. Kama kuna chupa hiyo ikuje. Niko na kibuyu ya itu tu pombe tunaitwaje? Changa. Changa hiyo ikuje tutoe rock. Tutoe rock. Haya, sawa. Otherwise kazi inaendelea aje? Weka ile tu. Dore joy. Kazi gani? Ile kazi ya niliwaacha kufanya kazi, niliwaacha. Sasa unafanya umekuwa mwizi. Umeanza kunyoka watu. Waachana na hiyo mambo. Nipeleke. Sasa unakumbuka kitabu. Ulikuwa unapenda tusichana nikiwaogopa. Hebu nieleze ulikuwa unafanya nini na wao? Rafiki, siko anajua ulikuwa a fanatic wa maisha yangu. Yeah. Waacha nikueleze. Yaani ni watu. Ndambia nini watu? Rafiki. Na hivyo ndio kulienda. Ayaya, kubwa ulikuwa mjinga hivyo. Maneno yako baya. Rafiki. Enyewe ulikuwa ng'ombe sana. Ndugu yangu. Mimi nilikwambia maneno yangu ogopa. Nimeogopa. Ogopa. Arabu. Wewe amkuleta joy. Wachana nayo. Waje ikae. Twende tukure fees. Nilikwambia watasoma tena. Twende. Dugu hapo megoga dipo. Oi, dugu. Hapo megoga dipo. Dugu. Nikuulize. Hao watoto. Niko waje kusoma. Hakuna haja. Nani wasichana? Tambia nini watu nilichoma jana zikashika kisha kulikuka nikacheki madhe flani amebeba zikanionyesha ye ni mrembo na mi Alejandro kutupa mistari juking kaka akapiga nduru kijana mini rika yako niko na kijana rika yako woi. Tambia nini watu au